Mimi ni Hasina, nina miaka 15. Jamii yangu ina desturi ya FGM kuwakeketa wanawake. Daima nimekuwa nikiambiwa mambo mengi mazuri kuhusu ni kwa nini kinafanyika. Na nilijisi kidogo kutengwa, lakini najua kwamba wasichana huteseka. Kwa hiyo nikaanza kujichunguza. Nilianza kuelewa ni kwa nini hakuna msichana anayepasi kutahiriwa. Ni dhuruma kiakili na kimwili. Baadhi ya marafiki zangu wametahiriwa. Wao hurejeshwa vijijini wakati wa likizo za shule. Wanaporudi, wao huwa tofauti. Ni kama wamekomaa, wana huzuni. Wao huacha mambo walikuwa nayafanya. Nadhani wanaambiwa kuwa wao ni wa kipekee. Lakini ni kulemazwa tu na atateseka milele. Rafiki yangu zimia kila wakati anapopata hedhi yake. Amerejeshwa nyumbani mara kadhaa kwa sababu amevuja hadi ikapenya kwenye sare yake. Lazima itakuwa naibu sana. Analazimika kumuona daktari wa wanawake kila mara. Sijaye kulazimika kumuona moja wa hao. Ni wazi baba yake na wanawake wengine ambao hajatahiriwa. Aliwasikia wazazi wake wakibishana wakati mmoja. Baba yake akisema eti mama yake hawezi kufanya mapenzi inavyofaa. Alisema anahisi kama anamuumiza, wajua kama kubaka. Shangazi yangu bado huwa na ndoto mbaya na ana kama miaka 35. Daima yeye huwa na maumivu na kushuka moyo wakati wote. Mama yangu alijikojolea wakati mmoja katika karamu. Alijifanya kwamba alikuwa ajimwagia maji. Zawadi na vitu anapopa wasichana hazina faida yoyote. Ni kama wanakutayarisha na kukuadaa. Kwa kweli ni vibaya sana. Wanakuwekea mtego uende kisha wanakutahiri kisiri. Mbona hakuna mtu anayepata kugusa huko? Wanapaswa kufundisha mambo hayo shuleni. Ndio maana tunapaswa kuzungumza wazi wazi. Jambo ni kwamba watu wetu wana visingizio ili kuhararisha tohara ya wasichana. Ya kwamba inahifadhi usafi wa wasichana. Hiyo sio kweli. Tunataka kuhifadhi sehemu zile nzuri za utamaduni wetu kama ile mila ya vyakula vya ajabu na familia. Sio mambo yanayofanya wasichana wateseke kwa maisha yao yote. Tunahitaji kuungana pamoja na kupambana na FGM. Hatutaki kuungana katika maisha kama akina mama na nyanya zetu. Tunapaswa kujaliana na kuwa wenye kubadilisha mambo. Ni wakati wetu sasa.